ya mfalme au mwana wa mfalme kwaona kwamba ilikuwa inatumika mahali pale. So ilikuwa inategemea mamlaka ya mtu ama ya yule mfalme ama mwana wa mfalme, ilikuwa inategemea na jinsi ambavyo alikuwa na uwezo wa kulinda ama kudhibiti ile hadhi ama mali ambayo alikuwa anaimiliki. Na tukaona kwamba manake tukaona uwezo wa kulinda wa kulinda milki ya huyo mfalme ndio ilikuwa inaonyesha namna ambavyo ndio ilikuwa inaonyesha uwezo alionao. Haleluya. Kama tunakumbuka. Na tukaona neno zozo lilipatikana sasa hapo ndio lilichimbuka ama ndio lilipatikana. Si neno ambalo ni mpya. Haleluya. Si hiyo sota. Sota tulisema ni mwokozi. So tukaona hiyo neno lilitokea mahali pale. Kwa hivyo na tukaona kama neno basi sota lina maana ya kuokoa au kulinda kutokana na madhara au maovu. Hiyo basi sota tukaona ni yule ambaye anaokoa. Haleluya. Na tukaona kwamba sota ni yule mwokozi, ni yule ambaye anafanya kazi hiyo au ako na jukumu ilo la kulinda kutoka hatarini ama kutoka madhara au kutoka kwa maovu. Haleluya. Na hapo tukaendelea kuona hapo na manake ilikuwa na tukaona ilikuwa na sozo, ilikuwa na sozo ambao ni kuokoa. Tukaona lazima kukuwa na nani? Na mwokozi ambaye ni sota. Maana hakuwezi kukakuwa na sozo, hakuwezi kukakuwa na kuokoa bila mwokozi. Haleluya. Amtua tuliona kitu kama hicho na tukaona ili kuwe na sozo lazima kukuwe na zota, ili kukuwe na kuokoa lazima kukuwe na mwokozi. Na tukaona ni muhimu kuelewa kwamba neno zota mwokozi, zota ambaye ni mwokozi, ni neno hali, ni neno hai. In fact tuliona kwamba ili neno si kwamba Mungu ameokoa then akaenda ama akalala ama akaacha hiyo kazi. Haleluya. Tukaona pia baada ya kuokoa akona jukumu, jukumu ni lake. So tukaona ni neno hai. So kama tunakumbuka ile neno sota tukaona ni neno active word kwamba he is in the work even today. Anazidi kuokoa kwa maana kwamba baada ya kuokoa analinda. Yeye ndiye ana ulinzi wa ule, anamiliki. Maana tuliona mamlaka huyo mtu ama ile ile sota, ile mwokozi ilikuwa inaonekana kupitia vile ambavyo anavyo akona uwezo wa kulinda ama kudhibiti miliki ama kumiliki zori ama kumiliki ile hadhi ama mali aliyokuwa nayo. So tukaona hata leo hiyo neno ni active, ni neno hai. Hivyo basi kwamba leo hii Mungu ni mwokozi. Haleluya. Hajaacha kuokoa. Si kwamba wewe ambaye kuokoka sasa anakuachia jukumu sasa wewe ndio unalinda wokovu. Yeye ndiye analinda na ako na uwezo wa kutoa ama wa kutoka katika hatari. So wewe usionekane kwa hatari kwa maana umelindwa na mwokozi ambaye ni sota. Haleluya. So ni tunaendelea kwamba tuone sikatia kwamba neno sota limetumika mara. Tuliona hadi hapo ndio tuliachia kwamba ile neno sota tulikuwa tunaona kwa maandiko limetumika kwa vitabu vya Kiyunani, Kiyunani ama Greek agano jipya, tukaona limetumika mara 24. So hapo ndio nataka tuanzie tuone vile ambavyo limetumika. So katika injili nimesema neno sota limetumika mara 24 katika vitabu vya Kigiriki, Kiyunani, yani agano jipya mara 24. 24 times neno ilo sota ambayo ni neno ilo mwokozi. Tunazungumza kuhusu wokovu, I think tuko part 5. Yeah, sorry. Maybe itakuwa vyema by the wakati wote, itakuwa vyema wakati ambapo unajua kitabu uwezi ukakianza katikati ukielewa. So kwa sababu tumepiga hatua kwa volume 1, volume 2 ama part 1, part 2, part 3 mpaka part 4, leo tuko part 5. Itakuwa vyema labda urudie rundi nyuma uone vile, maana hapa tumepiga hatua, tuko volume, tuko part 5. So
Ile neno sota ambaye ni mwokozi limetumika mara 24 kwenye vitabu vya Agano Jipya vya Biblia, yani Mathayo mpaka Ufunuo. Mathayo mpaka Ufunuo. Katika Injili, ninaposema katika Injili ni vitabu vile vya Injili, vitabu the first four vile epistles zile. So katika Injili limetumika mara 3 ilo neno. Yani nimesema kutoka Mathayo mpaka Ufunuo, ilo neno zote ambaye ni mwokozi limetumika 24 times, mara 24. Na katika Injili, Injili ni vitabu viine vile vya kwanza, Mathayo, Marko, Yohana na Luka, limetumika mara 3. Haleluya. Ilo neno mwokozi limetumika mara 3. Katika Acts ama katika Matendo ya Mitume limetumika mara 2. Ilo neno katika Matendo ya Mitume limetumika mara 2, na katika nyaraka limetumika mara 19. Katika nyaraka limetumika mara 19. Nyaraka ni kuanzia Warumi mpaka Ufunuo. So kitabu cha Acts, Matendo ya Mitume tumesema imetumika mara 2, na katika vitabu vya Injili ilo neno zota limetumika mara 3. So katika nyaraka hapo ndio limetumika mara mingi, mara 19, yani 19 times. Haleluya. Kwa hivyo kutokana na uchambuzi huu ni kwamba limetumika zaidi kwenye nyaraka, yani kulingana vile ambavyo tunaona, na tunaenda kuona vile imetumika. So tunaona kwamba hilo neno limetumika sana katika nyaraka. Haleluya. Tunaliona, tunaenda kuona vile ambavyo limetumika huko. Hebu tuone vile limetumika. So kwa hivyo vitabu, Luka 1:47, mtu anisomee. Luka 1:47 anasema hivi: na roho yangu imemfurahia Mungu mwokozi wangu. Roho yangu imefurahia Mungu mwokozi wangu. Ametumia hilo neno mwokozi. So hivyo ndio kwa Injili limetumika hapo mara ya kwanza. Na tulisema imetumika mara ngapi? Mara 3. Luka hiyo hiyo 2:11. Luka 2:11 anasema hivi: kwa maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Ndiye Kristo Bwana. Amezaliwa kwa ajili yenu mwokozi, ndiye Kristo Bwana. So Luka ametumia mara 2 na tukizungumza kwa Injili. Ukichunguza maandiko hapa, Mungu mwokozi wangu na mwokozi Kristo Bwana, mwandishi alikuwa anamaanisha ni Kristo Bwana. Kuna mahali ametumia hiyo maandiko tumesema mawili. Kuna mahali amesema Mungu mwokozi wangu ama mwokozi ambaye ni Kristo Bwana, kitu kama hicho. 147 amesema Mungu mwokozi wangu. Alafu 211 akasema mwokozi ndio Kristo Bwana. So mwokozi ndio Kristo Bwana. Alikuwa anamaanisha nini anaposema Kristo Bwana? Kuna Paulo katika barua yake ya kwanza katika kanisa la Korintho, alitumia neno Bwana. Na ndivyo na kuangalia kwa nini alitumia. So alikuwa anamaanisha ni aliposema neno Kristo Bwana. Kusungumzia, yani anaposema hivyo ni kuhusu incarnation. Alikuwa anamaanisha incarnation, kuhusu kufanyika mwili, Mungu kufanyika mwili. Kwa sababu alitumia pale, tutaona si kama umeelewa. Nimesema kuna mahali ametumia Mungu mwokozi wangu na akasema mwokozi Kristo Bwana. Alikuwa anamaanisha ama alikuwa anazungumzia kufanyika kwake mwili, kufanyika kwake mwili, yani kufanyika Mungu kufanyika mwili, incarnation. Haleluya. Alikuwa anazungumzia incarnation, yani alitumia neno Bwana kuzungumzia Mungu kufanyika mwili, yani kushuka kwake kuja duniani. Haleluya. Hiyo ndiyo alikuwa anazungumzia. Wakorintho wa kwanza 15:47. Aliko kwenye Kiswahili uende ukose hilo neno Bwana, lakini soma hiyo Wakorintho. Ni Kiswahili si kama ameweka Bwana. Wakorintho wa kwanza 15:47.
nasema hivi. Mtu wa kwanza atoka katika nchi udongo. Sawa, mtu wa pili atoka mbinguni. So hajatumia vizuri. Kisungu ndio inaweka vile ukisoma. Nimesema hivi, alikuwa anazungumzia aliposema Kristo Bwana, mwokozi Kristo Bwana, alikuwa anazungumzia kuhusu Mungu kufanyika mwili. Yaani kushuka kwake kuja duniani. So 47 First Corinthians 15:47, let me read na kisungu mimi. The first man is of the earth, Avi. The second man is the Lord from heaven. Hallelujah. So anazungumzia kuhusu Mungu kufanyika mwili. Aliposikia anasema mwokozi Kristo Bwana. Hallelujah. Hiyo ndio nilikuwa natumia. Maana unakuta ndio sababu tunafaa kuwa na tafsiri. Maana tafsiri mingi zimepunguza maneno. Unaona kama Excel inaweka Bwana anasema tu mtu tu akamaliza. So hakuweka vizuri. Hata mnisomie tena wa Filipi 2:5-7. Anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu. Anasema ambaye ndiye mwanzo, anasema ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya utumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Yes, hiyo ndiye alikuwa anazungumzia. Alikuwa na namna ya Mungu lakini hakuona kule kwa namna na kutojana Mungu kitu cha kushikamana nacho. Hiyo ndio kitu alikuwa anazungumzia. So anaposema mwokozi Kristo Bwana anazungumzia kuhusu incarnation, Mungu kufanyika mwili. Na hivyo ukiangalia maandiko ambayo tumesoma ya Luka, nataka usichanganye. Kwa nini nilikuwa nataka haya maandiko ya Wakorintho na ile ya Filipi? Ai, si kwamba tunaangalia neno mwokozi mali imetumika. Nilikuwa nataka kuona vile ambavyo anatumia Kristo Bwana. Don't be confused. So ukiangalia maandiko mawili hapo ambayo ni Luka 1:47 na ile Luka 2:11 yaliweka uungu juu ya Yesu.